baba na mungu mtakatifu tunakushukuru kwa neema yako na kusii katika masaa haya uwe kati yetu uweze kutuongoza utubariki tupatie hekima na maarifa na wale wote ambao wanasikiliza baba na kusii wapatie nguvu ya roho mtakatifu waelewe ni nini makusudi yako kwa jina la yesu tumeomba na kuamini kuaminiamen siku ya leo tuna somo ambalo lina siri kubwa natamani sana siku ya leo fanya bidii tuma kwa watu waambie wafungue maana leo kuna siri nyingine ya ajabu ambayo ni siri ambayo watu wengi hawapendi kuisema na viongozi hawapendi isemwe lakini hii tutaisema wewe mwenyewe utachagua kwamba unafuata nini siku hii ya leo fuatilia sana somo la siku ya leo na mungu akubariki sana siku ya leo tunaanza na ezekieli sura y somo la leo likiwa linasema machukizo ya nane ezekieli sura ya 8 hebu tuanzie katika ule mstari wa tuanzie ule mstari wa sita mstari wa sita wan samani tuanzie wa, wan maana kuna unabii pale wa ezekieli ambao anausema na leo hii utaushangaa jinsi ambavyo umetimia katika makanisa mengi sana sikiliza kwa makini mstari wa nne nitaendelea mpaka mstari ule wa kumi na sita maana kuna pointi muhimu nataka uweze kuzipata ezekieli nane fungu la nne hadi la kumi na sita ulikuwapo hapo sawasawa sawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda ndipo akaniambia mwanadamu inua macho yako sasa uangaliya upande wa kaskazini basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini natazama upande wa kaskazini wa mlango ilikuwa sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia akaniambia mwanadamu je una yawona wanayoyafanya yani aya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya israeli hapa hata niende zangu mbali na patakatifu pangu lakini utaona tena machukizo makubwa mengine hebu nisikilize kidogo ili tuendelee fungu la saba upate picha hiki ambacho ezekiel anasema ezekiel anasema nini anaongelea habari ya unabii maono aliyoonyeshwa lakini anaonyesha matendo ambayo yanatendwa na watu wanaomjua mungu na si mengine ni mfumo wa ibada ambao mungu anasema ukitendeka ndani ya makanisa unamfanya mungu ayakimbie makanisa hebu sikia vizuri yani huu mfumo wa ibada ukitendeka unamfanya mungu akimbie asa mungu akikimbia automatik unajua nani anakuja kuchukua nafasi ni shetani na ikiwa watu wamekuwa wakimwabudu shetani wakifikiri wanamuabudu mungu wanaomba wakifikiri wanamwomba mungu ina maana kwamba hata wakati mwingine maombi yao yamejibiwa wakifikiri ni mungu ameyajibu kumbe ni shetani ameyajibu kwa sababu mungu ameondoka kwenye makanisa na wakati mwingine hata walipoelekezwa kwamba jambo hili humfanya mungu akimbie kwenye makanisa wengine wamesema hapana mungu yupo kwa kuwa bado tunaona ishara na maajabu hebu tusonge mbele tuone kitu gani kinamchukiza mungu fungu la saba akanileta hata mlango wa ua nami nilipoangalia na tazama pana tundu katika ukuta kumbuka naongelea ni ndani ya hekalu hapa nipo akaniambia mwanadamu toboa sasa katika ukuta huu nami nilipotoboa tazama pana mlango akaniambia ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa basi nikaingia nikaona na tazama kila namna ya wadudu na wanyama wa chuki na taswira au picha za vinyago vyote vya nyumba ya israeli zimepigwa ukutani pande zote sikia point hii kidogo kwamba anaonyesha anaingizwa ana, ana ndani ya hekalu anaona picha ya vinyago kwenye makanisa na watu wanafanya ibada hii ni picha taswira sikia anapongelea picha au taswira haina maana kwamba lazima makanisa haya yabebe hizi sanamu zionekane kwa macho la ila kuna mfumo wa ibada ya kisanamu japokuwa sanamu yenyewe haikuonekana kwa picha lakini matendo na utukufu wa hizo sanamu yanaonekana kwenye makanisa nifuatilie vizuri leo utaona ni kitu gani hicho twende vizuri fungu la tis la kumi basi nikaingia nikaona ntazama kila namna wadudu na wanyama wa chuki zao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya israeli zimepigwa ukutani pande zote na watu sabini wa wazee wa israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea na katikati yao alisimama ya azania mwana wa shafani kila mmoja anachetezwa mkononi mwake na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu nisikia hapa kidogo hii ibada ya kimashetani ambayo inaonekana kuingizwa kwenye kanisa wanaoiongoza sio waumini wa kawaida wanaoiongoza ni viongozi wa dini ni, ni maaskofu ni wachungaji ni mapadri ni walimu wa dini ni wale watu wakubwa wanaofahamika ndio ambao wanaongoza sasa fikiria kama kiongozi wa kanisa akikuongoza kwenye upotevu wewe kweli utamuuliza kiongozi kwa nini sana sana utaamini tu anachokwambia kwa kuwa yeye anakwambia mimi nina upako wewe huna kwa hiyo inabidi utii sasa kuna siri imefichika hapo haitakii waumini wajue kumbuka tangu mwanzo niliwaambia hivi katika kuhubiri kwao au kufundisha hawa viongozi ambao wanatumiwa na nguvu ya lusifa wanatumia vitu viwili kuna fundisho ambalo wanawafundisha watu na kuna fundisho ambalo wanabaki nalo wao wanajua hapa hapa tunaabudu tunaabudu kijiti kijiti lakini hawasemi watamwambia mtu hapa mungu kwa hiyo watu mungu ili hali wao wakijua kwamba kinachoabudiwa si mungu ni kijiti nimetoa tu mfano nifuatilie vizuri fungu la kumi na mbili kisha akaniambia mwanadamu umeyaona wanaoyatenda wazee wa nyumba ya israeli gizani kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu maana usema bwana hatuoni bwana ameyacha nchi hii akaniambia tena utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya bwana uliolekea upande wa kaskazini natazama wanawake wameketi wakimlilia tamuzi hebu nisikia hapa kidogo wanawake wameketi wakimlilia tamuzi wengi wakifika wasema mchungaji tamuzi ni nani nisikia vizuri sikia vizuri tamuzi ni mungu aliyekuwa anaabudiwa lakini ni mwanadamu tu wa kawaida alizaliwa na mwanamke anaitwa semiramis baba yake alikuwa anaitwa tamuzi alizaliwa tarehe ishirini na nne usiku mwezi wa kumi na mbili kuamkia tarehe ishirini na tano ndiyo leo imeitwa krismas kwa hiyo tayari umeweza kuona picha ya kwamba sherehe za kipagani zikaingizwa kwenye ukristo bila watu kujua sikia nenda kamuulize mchungaji wako kamuulize kiongozi wako wa dini akikupa fungu moja ambalo lipo kwenye bibilia na linaonyesha kwamba yesu amezaliwa tarehe ishirini na nne disemba kuamkia tarehe ishirini na tano ukipata ilo fungu niletee nitahama kwenye kanisa langu nitajiunga na kanisa lako nitakupongeza kwa milioni tatu mtaji Amen. sikiliza nikuambie siyo kwenye krismasi tu tusonge mbele kidogo fungu la akaniambia mwanadamu umeyaona haya utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo kwa lugha nyingine siyo krismas tu subiri nikuonyeshe makubwa mengine ya kutisha kuliko hayo akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya bwana na tazama mlangoni pa hekalu la bwana kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama ishirini na watano wamelipa kisogo hekalu la bwana na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki sikiwa hii pointi hapa nataka upate hili fungu vizuri nabii anasema nini hapa anasema yuko ndani ya hekalu wala sio nje yani ndani ya kanisa akakuta watu wamegeuzia kisogo ekalu maana ni nini mafundisho ya kanisa ya awali yaliyoletwa na mitume na manabii wameyageuzia kisogo wanafanya nini wameanzisha mfumo mwingine wa ibada wanaabudu jua ila si nje ya kanisa ndani ya kanisa unasema mchungaji ina maana gani ina maana kwamba hawatahama makanisa watadai kwamba bado ni mungu yule yule watadai kwamba bibilia ni ile ile ila watachenji mfumo wa ibada na mfumo ukibadilika watu watasali wakiamini anayetukuzwa ni mungu kumbe anayetukuzwa ni mungu deus au jua ndiye ambayo anatukuzwa hapa sasa una, najua bado unauliza mchungaji unataka kusema nini twende sasa sambamba wale ambao wanaona moja kwa moja wataona uthibitisho na wale ambao mtaona dvd mtaona uthibitisho huu na kile ambacho dunia imeanza kudanganywa. Ule wetu ulionyesha ya kwamba tukio hili halifanyiki nje tukio hili la ibada ambayo mungu ametaja kwenye kitabu cha ezekieli ya kwamba ni chukizo kubwa kuliko yote inafanyika ndani ya makanisa watu wakielekezwa na wahubiri wao kuabudu jua na sio kumwabudu mungu lakini wataambiwa kwamba anayeabudiwa ni mungu hebu sikia marko7 fungu la tisa yesu alisema mambo haya yalikuwepo tangu zamani na leo yanaendelea akawaambia vema mwaikataa amri ya mungu mpate kuyashika mapokeo yenu jana tuliona kwamba sheria za mungu na utaratibu wake vinadumu milele na yesu anasema kuna watu ambao wanaacha amri za mungu na wanashika mapokeo yao wanaacha bibilia wanafuata mapokeo ya wazee timotheo wa pili mbili kumi na tano anasema jitahidi neno jitahidi lina maana zaidi ya moja mojawapo ni soma yani jitahidi kuchunguza kuonji, kujionyesha kuwa umekubaliwa na mungu maana yake ni nini jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa nimekuambia neno jitahidi lina maana nyingi mojawapo soma chunguza ya kwamba umekubaliwa nini maana yake kwamba ibada unayoifanya kwenye kanisa ni ya mungu kweli na mungu anaikubali kweli sikia unaweza ukafanya ibada na ukafikiri mungu anaikubali kumbe mungu anaikataa kwa vile pamefichwa kitu nyuma yake mnakumbuka sana ya kwamba nilionyesheni siku ya kwanza mini wiki ya pili kama sikosei ambayo tuliona wanamziki wa hip hop wanamkubali mungu kabisa lakini kumbe mungu anayemkubali anaitwa lusifa na mlisikia nyimbo zao ila kwa nje wakitamka anakwambia nami namshukuru mungu namshukuru mungu nilifanya amboyangu vizuri kumbe mungu anayeshukurua ni lusifa na kuna wakati kwenye makanisa waumini wamekuwa wakiambiwa kwamba anayetukuzwa ni mungu kumbe ni mwingine sasa timotheo anasema anaambiwa na paulo kwamba jitahidi chunguza thibitisha kwamba hiki kweli kimekubaliwa na mungu ha, kwanza kaa na mnofu wapi wa kula binadamu si ni uroho tu uchu wa kula kama umekosa chakula njoo tutakunulia masamaki makilo mengi ule mpaka uchoke uache kula kaa kuna samaki mwingine namuona anauzwa ana supu yake wanamuhitaji yule pweza samaki mwenyewe amekaa kama vidole vidole tu kama, kama mafinyofinyo tu nawe unakula alafu na danganywa unaambiwa supu ya pweza ni dawa wewe mungu amekataza